Now it is time ya kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Hii msukosuko kubwa hii mnaona iko Kenya is because we want to do things differently. Na kuna vile watu wamezoea. Wanataka mambo iendelee vile imekuwa ikiendelea. Umaskini inaendelea kukabili wananchi. Wananchi vijana wengi hawana ajira. Saizi wananchi ama vijana milioni tano hawana ajira. Wanataka tuendelee na kukopa madeni. Sai madeni imerundikana imefika trilioni tisa. They want us to continue the same way. That is why you find there is a crisis in Kenya. Because there are people, reactionaries, who do not want us to change Kenya for the better. But I want to promise them that change is happening in the Republic of Kenya. And we are not going back. Nyenye mnataka turudi nyuma ama tuende mbele? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, hatuwezi kurudi nyuma, tunaendelea mbele.